Kodi ni mchango wa lazima ambao kila mtu ambaye ana kipato anatakiwa ulipe kwa serikali. Tunasema ni mchango wa lazima kwa sababu kodi kama kodi sio hiari. Ni kitu ambacho kipo pale kisheria. Sio kwamba leo hii unaweza ukawa kwamba una kipato ukaamua kwamba sitolipa, hapana. Unapokuwa na kipato na tukafuata sheria za kawaida kabisa, tukakadiria, tukajua kabisa kwamba umepata faida kama kampuni au kama mtu binafsi, basi utatakiwa kulipa kodi kulingana na kiwango kinachoendana na mapato yako. Lakini tunatoza kodi hasa lengo lake kubwa kabisa ni kwamba serikali iweze kupata mapato. Hapo unatakiwa ujue kwamba mfumo ambao tunautumia sisi kama Tanzania, tuna mifumo mikubwa miwili ambayo tunaitumia. Tunatumia mfumo ambao uko sawasawa, yani proportional, na huu tunatumia sana kwenye kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Lakini mfumo ambao tunautumia ambao ni kwa kiasi kikubwa sana ni progressive, yani endelevu. Sasa mfumo huu unakuwa unatoa mwongozo kwamba tutoze kiwango cha kodi kulingana na kipato cha mtu. Sasa mfanyakazi na mfanyakazi wanaweza wakatofautiana. Wanatofautiana katika kigezo kipi? Wanatofautiana katika vipato vyao, mishahara. Mshahara wangu mimi unaweza kuwa tofauti na mwenzangu, ingawa tunafanya taasisi moja. Mtu anayepata mshahara kuanzia 170,000 kushuka chini, sheria kabisa kutokana na jedwali namba moja la kodi ya mapato linamruhusu kabisa huyu mtu asilipe kodi. Lakini mtu ambaye anachajua anayepata mshahara kuanzia 170,000 mpaka 360,000, tunasema tuchukue 11% ya ongezeko la 170,000. Sasa hapa itategemeana. Kwa mfano mwingine mshahara wake ni 200,000. Kwa hiyo itakuwa ni 200,000, toa 170,000 na baki 30,000, piga 11%. Lakini huu katika hilo daraja utakuta kwamba kuna mwingine anapata 300,000. Sasa huyu 300,000 ukitoa 170,000 na baki kama shilingi ngapi? 230,000. Ambao ukipiga tena 11%, itakuwa ni tofauti kabisa kiwango atakacho, kiasi atakacholipa itakuwa tofauti na cha yule wa 200,000. Kwa huu ndio mfumo endelevu. Lipa kulingana unavyopata, yani pay as you earn.